Leo tunaongelea namna ya kuchagua mchumba anayefaa. Vijana mpo? Naona hawapo, tubadilishe somo. Hebu simameni mpunge kidogo nione kama kweli mpo. Maana sije kawa tunaanza ku simameni tuone wewe. Ewe, bado sijawaambia mkae jamani. Tafadhali jamani. Punga mkono basi tuone kama kweli mmeshiba, mna nguvu, mpo. Asante. Kitu ambacho ni muhimu sana nimeendelea kukipigia debe kila wakati, na mara nyingine tunakichukulia katika hali ya urahisi sana, ni uchaguzi wa mwenzi wa maisha. Ni kitu muhimu sana maishani. Cha kwanza kabisa ni kumchagua Yesu, cha pili ni kuchagua mwenzi wa maisha. Yaani katika listi ya vitu muhimu maishani, cha kwanza ni kumchagua nani? Yesu. Cha pili ni nini? Kuchagua mwenzi wa maisha. Kwa sababu unachagua kitu ambacho unadumu nacho siku zote. Lakini sikia, watu wanaweza kujenga nyumba nzuri sana, lakini wanashindwa kujenga familia nzuri sana. Nimeshangaa sana ya kwamba mtu anaweza kuwa na gari likadumu kuliko ndoa. Naongea na watu au na binadamu? Nyumba nzuri kuliko ndoa. Yaani utashangaa sana. Lakini usishangae pamoja na mimi, anza kuelewa kidogo. Sababu ni hii. Ni kwa sababu huwezi kuingia barabarani kuendesha gari kama hujajifunza na kupewa cheti na kupewa leseni. Ila kwenye ndoa ni siku 21, alafu na ndani ya dakika moja umeshaapishwa. Mwisho wa kunukuu. Hebu piga hii picha. Lakini ni kitu muhimu sana maishani. Usije ukashangaa kuna mtu ana gari zuri sana, lakini katika gari yake hawezi kuingia kwenye gari na mwenzake na wakafurahia. Na kuna wengine ambao wanajikaza kuingia pamoja, wanacheka kabla hawajaingia. Ila wakiingia ni timu mbili tofauti. Sitaki kuzitaja kwa sababu hii wiki ni mbaya. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa nini? Hata kama una nyumba nzuri kiasi gani, nzuri sana, inavutia sana, lakini kwambie, kama una ndoa ambayo haina amani, hiyo nyumba yako haina thamani. Hata kama nyumba ni nzuri kiasi gani, kama ndoa yako haina amani, hiyo nyumba haina thamani. Unasema mchungaji sijakuelewa. Sikiliza, uthamani wa nyumba unapimwa na amani ya ndoa. Mshike mkono jirani yako, mwambie kameze tu japo ni kidonge. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa vijana, mnapoingia katika zoezi hili, kuwa makini sana. Sasa leo utashangaa kidogo na kwenda kinyume na ulivyofikiria. Cha kwanza, kabla hujaenda hatua yoyote, anza kumuomba Mungu. Haleluya. Na unaweza kuniuliza mchungaji, wewe ndio uliyotuambia kabisa ya kwamba cha kwanza kabisa ni hekima. Leo natuambia maombi. Unamaanisha nini? Kila sentensi itakwenda kwa kunukuu. Kitabu cha Yakobo, sura ya kwanza, fungu la 5. Inakuelekeza uombe nini? Kwa sababu unaweza ukadhani unaomba, kumbe unachokiomba sio. Kitabu hiki kinakueleza kwamba uombe nini. Sikiliza maneno haya. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Na mimi ninawauliza, kwa mujibu wa Yakobo, unachokiomba ni mchumba au ni hekima? Jamani hao watu, jamani. Leo mkoje leo? Au ndio wale ambao wiki hii wana majonzi? Narudia tena. Alichosema Yakobo, uombe ni mchumba au ni hekima? Unajua hata kuomba inatakiwa ujue kuomba. Ndio maana nikaandika kitabu kinaitwa
Siri ya maombi yaliyojibiwa. Kiko hapa pale tu kwenye kile kibanda cha ufunuo utakuta kiko pale. Siri ya maombi yaliyojibiwa. Kuna vitu sio vya kuombea na vingine unajikuta unaomba vibaya. Sasa kuna wakati wewe unaomba mchumba, kumbe Mungu anataka uombe kitu gani? Hekima. Wewe umepiga magoti, Mungu nipatie mchumba. Mungu nipatie mchumba. Sasa Mungu naye anaangalia. Mimi huwa sigai wa chumba. Mimi ninachogawa ni hekima. Hallelujah. Tena nasema na aombe. Alafu anasema huyu Mungu ambaye unamuomba anawapa watu wangapi? Wote. Usije ukashangaa kuna lijamaa haliendi kanisani lakini lina ndoa nzuri kuliko unayesali kila siku. Hapo ndipo nakwaza watu. Haya yapo, haya hapo. Kwako lesoni nasomwa kila siku. Lakini mara baada ya kumaliza lesoni, mkiingia chumbani, inaanza upya ligi. Kwamba baada ya ibada, ile kesi yetu iendelee. Na unakuta mwingine hata hizo lesoni zinazoendelea hapo ndani, hasomi kwa muktadha. Akipewa kuongoza lesoni, anatumia ndicho kipindi cha kuondoa dukuduku lake. Somo halihusu kabisa hayo mambo kabisa. Lakini anachomekea. Mwandishi katika wiki hii amekazia. Amekazia nini? Anatafuta ka pointi ambako. Anaona haka ndio mume wake hayumo vizuri au mkewe. Ikimshinda kwenye kuchangia, ataichomekea kwenye ombi. Usimpe aombe. Vijana, tafuteni hekima kwa Mungu. Haleluya. Kizazi cha leo kina hatari moja ambayo natamani kuiongelea kidogo kwa dakika chache. Hatari kubwa sana. Leo kwa sababu tuna mambo ya kimitandao, tunaangalia masomo mbalimbali katika YouTube, unaangalia kwenye television, unaangalia wataalamu wa psychology mbalimbali wanaongea duniani. Nataka nikuambie sio kila mtaalamu wa psychology anaongea kitu sahihi. Wengine wanakuongoza katika kitu ambacho kinaitwa kujitegemea mwenyewe kuliko Mungu. Yani anataka kuonyeshe kwamba kila kitu ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, na Mungu hayupo. Ni uongo mkubwa. Pasipo Yesu hatuwezi neno lolote. Hata hii hekima nayoisema hapa lazima itoke kwake. Ili baadaye ukiona matokeo mazuri, ukiona ndoa yako iko vizuri, ukiona umepata mchumba mzuri, acha kujisifia, muinue Yesu aliyekupa hekima. Yeye ndiye mgawaji. Cha kwanza kabisa kijana, hatua ya kwanza inaitwa tazama. Ziko hatua nyingi, ziko wengine wana hatua saba, wengine wana kumi, wengine wana 20. Mimi zote nimeziweka katika hatua chache tatu tu. Kwa hiyo ukisoma kitabu kingine ukuta hatua saba za kufikia ndoa, usishangae. Ni style ya mwandishi. Mimi nimeona nikupatia saba, kichwa chako kitasahau. Nimezichukua ziwe tatu. Hatua ya kwanza inaitwa tazama. Hii ni ya muhimu sana. Hatua hii pale ambapo unatazama bila kuongea. Haleluya. Vijana mpo? Unatazama bila kuongea. Yaani twende tu kwenye ukweli. Huwezi kukurupuka tu. Mwandishi mmoja wa vitabu vya mahusiano ambaye pia ni mwalimu wa masuala ya ndoa, ni Mr. and Mrs. Omesa, wameandika kitabu chao kinaitwa Window Shopping. Yaani anakuambia kuna wakati wa window shopping. Unaenda tu hapo kwenye hiyo Mwanza Mall hapo. Wa Dar es Salaam ni pale Mlimani City. Unaenda tu na unaangalia tu vitu pale, unaingia, unatazama tu, unatazama. Ndipo unaanza kujua, kumbe hii inauzwa shilingi fulani. Kumbe hii shilingi fulani. Ila hununui, umekuja kuangalia. Nimewaambia hivi, usikariri. Si kwamba wavulana wote wako Mwanza mjini. Nimewaambia kuna wengine wako Shinyanga, wengine wako Kahama. Fanya window shopping, nenda ukatazame. Acha kuganda sehemu moja. Umeganda hapo unamuuliza, vipi? Anasema, hawapo kabisa, sioni. Sioni. Huoni kwa sababu umebakia pale pale ulipo. Nenda Roria.
Jamani warori yanipungieni mkono kidogo aliyokuwa hapa. Unajua huko ndiko nilikotoa wa kwangu. Mimi na Singo na Lukinga tuligawana. Lukinga akaenda Ukuriani, mimi nikaenda Ujaluoni, Singo akaenda kwa Wanyanduzu. Kwa hiyo wote ni Sato. Tumezingatia vigezo na masharti. Fanya window shopping kidogo. Angalia. Usipapukie. Unajua swala la uchumba sio kitu cha kurukia tu. Hapana, lazima ufanye window shopping. Lakini tuangalie sifa za ujumla. Wale ambao wanaangalia kwenye screen yetu wanaona maneno ya vizuri kabisa. Tofautisha kati ya tabia na tabia. Wanaoangalia nimeziandika kwa herufi kubwa na herufi ndogo. Wale ambao hii lugha ya mkoloni mmejifunza, ninaongelea character na behavior. Ubaya wa Kiswahili chetu, character ni tabia, behavior ni tabia. Hapo ndio matatizo yalipo. Ndio maana mimi character nimeita tabia kwa herufi kubwa, behavior nimeita tabia kwa herufi ndogo. Kwa hiyo kuna tabia na tabia. Iko tofauti kabisa. Sasa nisikilize kidogo. Lazima katika window shopping yako hii kutazama utofautishe tabia ya herufi kubwa na tabia ya herufi ndogo. Zikoje? Hebu sikia. Tabia yani character ni kitu ambacho hakibadiliki, kimejengwa ndani. Kwa mfano, herufi A ni A ikiwa Tanzania, ni A ikiwa Kenya, ni A ikiwa Uingereza, haibadiliki. Ndio maana zinaitwa alphabet characters. Ni tabia hizi za herufi kubwa, hazibadiliki. Yani uwezi kufika Kenya ukasema hii ni A ya Kenya. Amna. Kwa nini nasema utofautishe hivi? Kuna tabia hizi character ambazo yani hazibadiliki. Huyu mtu atakuwa nazo tu. Lazima uiangalie useme huyu ndivyo alivyo na nitamuweza, nitaenda naye hivi hivi. Nakupa mfano. Kati ya kesi moja ambazo tunazitatua sana katika ushauri na saha. Kijana mmoja ana msongo. Songo mzito kabisa. Ndoa yake ina miezi 8. Lakini ana msongo na ameamua kumtafuta counselor. Na bahati nzuri counselor ambaye alipelekwa kwake siku hiyo ilikuwa ni mimi. Nami nikamuuliza, ni vitu gani hasa ambavyo vinakusumbua? Anasema, mke wangu hatuongei. Hatuongei. Nikamuuliza, ndoa ina muda gani? Unajua washauri na saa na saikolojia wote watazameni hivi muache kama alivyo. Si kwamba eti wanawapatia majibu. Majibu mnayo wenyewe, wanawasaidia kuyaona. Kwa sisi huwa tuna counsel kwa maswali. Kitu gani kinakupa msongo? Anasema mke wangu haongei. Kwa nini haongei? Anasema hata mimi sijui kwa nini haongei. Kwa hiyo ndo nimekuja unisaidie, kwa nini haongei? Kwa kifupi tukaendelea na maswali vizuri, nikaja kugundua huyu dada ndivyo alivyo, ndio karakta yake. Maana nikauliza mpaka wazazi wake vizuri, hebu niambieni binti yenu mnamuona, sema ni binti, unajua huku kwetu tunasema mpole. Ni mpole, haongei. Ehe, akiwa na shida sema tangu akiwa mdogo akiwa na shida mpaka umchunguze sana ndipo anasema. Yaani amenyamaza. Hata huyu aliyemuoa amepata kweli mke mzuri kabisa. Hana maneno kabisa. Hasa inabidi huyu jamaa tupelekane kidogo kidogo ili aanze kujua namna ya kuishi na mwanamke mpole mwenye character ya unyamazifu. Amenyamaza tu. Ananiambia mchungaji, yani hata kama tumekaa hivi tunaangalia mchezo fulani hivi, tumekaa tunatazama wote kabisa, tunaangalia mahubiri, natamani point ikipigwa tuchangie pamoja. Yeye anasema tu hivyo hivyo alivyosema mchungaji. Hivi mnaelewa wanandoa, mnaelewa kwa nini kuna viapo vya ndoa? Hivi mnajiuliza kwa nini huingii kwenye ile zoezi mpaka uapishwe? Inabidi ule kiapo, kwa sababu bila kiapo
kuna hatari baada ya mwezi ukasema naondoka. Ila kuna kakipengere kana kubana kwa shida na kwa nini? Hako. Kana kubana nta. Tena unasema hadi kifo. Kwa ina maana ukisema naondoka unatangaza natamani kufa, natamani kufa. Sifa ya ujumla ambayo naitamani kila mmoja awe nayo. Nimesema za ujumla. Angalia mtu mcha Mungu. Ni sifa ya ujumla kubwa na ya muhimu. Hiyo ndio ya kwanza kuliko zote. Mcha Mungu. Asa mcha Mungu utampima kwa character na sio behavior. Unasema mchungaji, behavior katika hili inakuwa ni behavior ni tabia ya jinsi ambavyo ninajiweka nikiwa mbele ya watu. Hivi mnajua kuna watu wakiwa mbele ya watu ni wasanii. Mnisamehe sina maana kwamba kuna yani wote ni wasanii, lakini kuna wasanii. Hata mimi niliwahi kufanyiwa usanii na Mkristo safi. Akanichomoa 1025 kwa usanii wake. Lakini kwa sababu tu nilisikumsikiliza mke wangu. Maana yule mtu amekuja kisanii, akaniambia mimi nimebatizwa, akanisimulia yote, nina shida naomba tu nauli nirudi. Anaambia nanyonyesha na miezi miwili. Sasa kumbe mke wangu akasikia tunavyoongea, tukawa tunaishi Kitunda. Alivyosikia akanishtua haraka ananiambia njoo sikiliza hapo unapigwa sound hapo. Mwanamke ambaye ananyonyesha miezi miwili, kifua kifanani hivyo. Hasa mimi kilichonifanya nibebwe kabisa nikaibiwa na hizi hela ni vitu viwili. Cha kwanza alilia. Cha pili akaniambia tuombe kwanza kabla sijakwambia shida yangu. Kwa nini siingie kwenye 12? Yaani huyu mtu mpaka anaomba kabisa yani. Na unajua alipochukua zile hela aliniombea. Wale si kwamba nilishia hapa. Akaniombea na akaniambia mchungaji, ninaomba niandike namba yako. Mara nikifika tu nitakupigia simu mtu wa Mungu. Mungu akuongezee baba. Yaani anaendelea kukubariki mpaka anambia basi amina yatosha bana. Anatoka kwa kukubariki. Tunatoa anatembea huko anakubariki. Sasa leo nina baraka za kutosha. Jamani hiyo simu ninaisubiri kuanzia leo sijapigiwa. Kwa hiyo kuna wasanii hata kwenye dini. Unajua kuna wasichana wengi na wavulana wengi wamedanganywa na usanii wa kidini. Wengi sana. Anakuambia hivi uliingia igeni anakuambia mchungaji kilicho nichanganya ni jinsi alivyokuwa anakuja kanisani. Maana amechukua Biblia, amechukua lesson, amechukua roho ya unabii, alafu na Bible commentary. Vyote amebeba namna hii huyo mtu wa Mungu huyo. Alafu mchungaji, huyo mtu akiingia kanisani kabla ibada haijaanza, anaomba kwanza. Wasanii wanafanya hata hivyo. Ni usanii. Ngoja niwaambie, character inadumu ila behavior ni ya muda. Unaweza ukajidai ukajidai lakini mwisho utaonyesha kabisa ile tabia yako halisi. Ndio maana nasema ya kwanza iwe ni mcha Mungu. Na mcha Mungu humwangalii siku mbili tatu. Muangalie siku zote utaona tabia yake. Lakini ambayo nimeikoleza na nitaendelea kuikoleza baada ya ucha Mungu, inayofuata ni mtu awe mchapakazi. Achana na mtu mvivu. Utakufa maskini. Achana na mtu mvivu kabisa. Na hii ninaikoleza kwa sababu kuna kakidonda tunakasugua, tunataka kasafishwe, usaha utoke. Maana vijana wengi wamenitumia kwenye Instagram wananiambia mchungaji unatuchomea. Yaani nachoma. Au mchungaji umetuchomea sana. Yaani nimesema hivi, kazi sio ajira. Si lazima mtu ajiriwe. Lakini kuna watu kabisa ni wavivu kabisa, unamwona ni mvivu kabisa. Na sifa moja wapo ya mtu mvivu, sifa moja wapo ni kupenda kula. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeipata hiyo. Wavivu. We. Wanajua kuagiza. Wajaje.
bado nafanya utafiti kwa nini wavivu wanakuwa hivi. Alafu mvivu utamgundua hana ratiba. Wewe kweli mtu anakuibukia tu ghafla anakuambia nimekuja tupige story. Kweli? Kweli tunapiga story kweli? Mtu mnaongea naye kwenye simu, kama kuna sehemu tunapoteza muda ni kwenye simu, na wavivu wengi ndivyo walivyo. Anapiga simu baada ya kuongea pointi. Halo, ujambo kabisa? Sijambo. Habari za siku? Nzuri. Za siku nyingi? Simeshasema za siku. Za siku nyingi zimetoka wapi? Unamwambia nzuri kabisa. Upo? Ongea, unasema nini? Alafu anaishiwa na maneno, anakuambia mambo mengine? Kuna jamaa wangu wa Kenya mimi ananifurahisha sana. Huyo ndiye amewakomesha wa Tanzania. Ukimwambia mambo mengine anakuambia yakiwepo nitakwambia. Uvivu. Kubagua kazi. Mtu anataka pesa rahisi rahisi tu. Hakuna pesa rahisi. Pesa utaipata kwa kazi. Haleluya. Mtoto wetu wa kwanza, ninaanza kumfundisha kazi akiwa mdogo. Kila siku ananiomba shilingi 500 ya kuenda nayo shule akanunue vitu. Lakini sera niliyompa ni hii. Nilimpa sera moja tu. Kila akija kuomba 500 huwa namuuliza, ulifanya kazi gani? Na pale kwetu tuna kazi tuliyompa ya kumwagilia bustani. Kwa ili apate 500 lazima aje aniambie nimemwagilia bustani. Na nauliza wale wadada pale nyumbani, niambieni Junior amemwagilia? Wakiniambia ndio, namwambia 500 yako hii hapa. Nataka akue akijua hakuna hela ya bure. Ili upate hela lazima ufanye nini? Kazi. Hata wewe shida mtoto wako akomba 500, chukua mwanangu. Unasema ndio kumpenda, unamharibu. Mfundishe kazi. Haleluya. Nyie mnakumbuka vizuri hapa nikiwa hapa niliwaambia, mimi nimeuza mpaka karanga na kufunga kwenye nailoni. Usinione hapa nilipo napika chapati. Scones ndio usiseme. Ingewezekana ningeziandika TBS. Wafundisheni watoto kazi. Na zinaanzia pale nyumbani. Haleluya. Mwandishi mmoja ambaye nampenda sana ni mshauri wa familia pamoja na vijana anaitwa Ellen White, anasema kwenye kitabu chake cha mashauri kwa wahudumu, anasema vyovyote vile mtu anavyoweza kusemwa ni mtu mzuri, ni mwenye upendo, anavutia. Lakini kama haiwezi biashara yake mwenyewe, anasema katika masuala yanayohusu pesa, huyo ni mtoto tu. Yaani hata kama ana ndevu ni nani? Ni mtoto. Tunapomalizia, naomba umshike mkono jirani yako unisaidie kufikisha huu ujumbe. Mshike mkono, mshike mkono. Mtazame usoni. Mwambie maneno yafuatayo. Kama wewe sio mchapakazi, hata kama una ndevu, ni mtoto tu. Simameni tuombe. Asante Yesu kwa neema yako. Tumeanza kuangalia zile sifa za ujumla za mchumba anayefaa. Tumeona ya kwanza ni kumcha Mungu ambacho ni chanzo cha hekima. Lakini ya pili tumetazama vizuri masuala ya kazi, na kusihi utusaidie tunapoendelea mbele kipindi kijacho, tukiangalia sifa zilizosalia tuziweke kivitendo ili tuweze kupata matokeo mazuri katika taifa na kanisa kwa ujumla. Asante maana umesikia na utatenda. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Thank you.
Yeah.